Mjini kuna nyumba za kupanga kibao, yani nyumba za kupanga kibao. Eti niache kula mikuku, niache kula minyama, niache kwenda disco, niekela nikanunue tofali. Yani niache kula njichane, niekela nikanunue michanga. Je, neno ambalo ukilitamka kwa kwenda mbele unapata jina la kampuni maarufu sana hapa nchini kwetu. Lakini neno hilo hilo ukilitamka kwa kinyume unapata jina la kiungo cha mwili wa mwanadamu. Wanaita ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ukirudi nyuma unapata kiungo cha mwanadamu kipi? Unaweza kupata kisigino. Eh? Unaweza kupata nini? Kichogo. Nasemaje? Sina ex hata mmoja. Ila ninao tu watu waliowahi kutumiwa na ibilisi kuja kujaribu kuuchezea moyo wangu. Period. Bas. Hivi sisi na babako tulikupa majina gani? Utufye Mwaigabula Mwafilombe. Sasa Utufye Mwaigabula Mwafilombe, kwa nini ukajiita Boy Chadi, ukajiita Dilipu Boy, ukajiita Jogo Crazy Kid? Wewe ni Crazy Kid wewe. Hilo ni nickname. Nickname ndio sio fika, umejiongezea lingine. Wewe Jogo nickname. Tu wewe ndio nickname wewe, unajiongezea mengine, umeona haitoshi. Nimekusikia kule unakuta wewe ni nigga. Utufye Mwaigabula Mwafilombe, siangu fyosa, sikajamo muntu, sikujonga, silipapapa, silimumbari. Ndio majina yako ugwe. Oh shit. Umesikia? Nisije siku nyingine nikasikia sisi Jogo Crazy Kid. Malaika mnawapa shida, wanakuja kukuwapa na nili, kuwapa baraka, unakuta unajiita Crazy Kid. Akati wewe ni Utufye Mwaigabula Mwafilombe. Mli rafiki nyie, yani ni habana bamasikuaga. Mli rafiki. Kikete kwanza. Hebu toka. Unaenda wapi? Kuna mtu umemwacha huko? Ndio, ndio jinga. Wewe kwanza hebu njoo kwanza, njoo, unabuku hapo. Mabagu tubali ameposti na hii bajaji yangu ya maka pichaji. Wewe bani. Njoo baba. Njoo tuzungumze hapa. Njoo. Hii bajaji ni nani? Ya kwako. Ndio ile ya kwangu ndio ninunua mimi. Ndiyo. Mbona ina picha ya Jux? Anapendaga nyimbo zake. Kete ni picha ya Jux. Kete ni picha ya Jux. Jux ni bajaji yake. Bajaji yangu mimi ukaweka picha ya Jux. Unanitania? Alinunua Jux. Alinunua Jux, wewe una picha za kuweka hapa. Mimi picha zangu una. Si ungeprint ungeweka hapa picha yangu mimi nione najiona. Au bora hata ungechukua picha ya Mwaitwalile ungeona niona muona Mwaitwalile anajimoya mwana masuti yake kama hapa peka. Ukaweka picha ya Jux. Ukaweka picha ya Jux katika bajaji yangu. Unanichezea wewe dogo. Unanichezea. Kalete funguo. Kalete funguo ya kwako kachukue kwa Jux. Akinaamini mzee kuniona na bajaji. Tena nishukuru Mungu tu una demu. Maana ungemweka demu hapa. Bajaji yangu kaka picha Jux. Niletee funguo. Bajaji yako wewe kachukue kwa Jux mpumbavu. Ushafikia huko na mapangayo? Nitakuwa nataka talaka yako. Haya, chukua hiyo talaka yako kusiweke na tafrani bana. Achukua. Natea na tafrani bana mpaka kwa mapanga. Babu, alhamdulillah. Nimekuacha kwa talaka tatu. Sina shida na wewe, nenda tu kaolewe. Ndio mwenye shida na wewe nani hapa? Katembea na ulimwengu huko. Na wewe ukafa na ulimwengu hivyo hivyo. Usinilaani, nitakupiga panga. Usinilaani mimi. Maana nimekuwa Tembea na ulimwengu kwa mume gani? imekuwa talaka tena kama vita mampanga juu. Ndio imekuwa movie ya Hamza Bilali. Ukileta na kupiga mapanga. Watu waja ng'ombe hawa. Ndio tukaitwa waja ng'ombe. Mbona hatukuitwa bahani? Ngoja nipige shoga yangu. Sasa nataka nikupeleke Vespa iko nje. Sitaki kupanda Vespa yako. Sina shida kupanda Vespa yako. Nampiga shoga yangu. Hello. Aka antiruki. Antiruki. Nini? Mama. Nini? Mwambopo anaumwa. Sina taarifa za Mwambopo. Ameposti status huko. Anatibiwa na status. Sasa mtu wewe. Nataka uniambie unihitajie nishati mbadala mbili, aina ya nishati mbadala mbili unazosifahamu. Nishati ndio nini? Ovyo. Picha yake iwa edit si zuri.
Hujui kuedit? Hujui kuedit? Yajichubua yatumia Carolite. Chemicals zile si mweusi kama nini? Hujui bei ya Carolite? Hujui kujichubua? Sema na wivu wako dada. Sema na wivu wako. Wivu huo kwio. Ladies and gentlemen, unamka asubuhi unajipata ulidampiwa. Juu ulikuwa umeka picha ya crush hapo nyuma kwa green screen. Unaimba mama wololo, jirani anani mada. Hivyo tu ndo ulichoma. Hivyo tu. Aworo. Ni saa 1 kamili kupitia Clouds TV. Kuna lyrics moja ya mshikaji anasema kikombe cha chai. Hai. Sio jamaa gani? Mshikaji mmoja hivi. Siwezi kumtaja atanisema, lakini lyrics kama hizo ndo staki kabisa. Amna creativity yote. Eti naamka na kunywa kikombe cha chai. Hey. Oh, come on man. Yaduli huyo. Don't mention no names. Hapa we don't mention names. Tuko soft and humble. Kwa hiyo mimi sipendi kabisa, nakemea. There's no creativity. Andika vitu ambavyo vitafundisha jamii. Imagine kikombe cha chai. Yeah. What are you trying to say? Do you know me? No. Do I know you? No. Do we know we? Have I met you Can before? you say what you have to say? I don't have all the time. Sorry baby, I was busy. You know that ujinga ya simu yangu ilikuwa on wifi, sijui nini, so messages kwa nazisoma. Yes! Niambie nidanganye mimi niko class baby. Nidanganye. Unasema ukiwa na wifi inatembea tembe inafungua password, inaingia inasoma message inaikula blue ticks. Yes baba. Yes, I see. Wewe ndio uko na wifi Pro X Max. Sisi wifi yetu ni wifi ya kitunguu. Cheaters. Twendeni mbele turudi nyuma. Ugali kabichi tunakula ili tusife tu.